how to separate, namna gani ya kuseparate wewe na pasti, namna gani unaachana na pasti, unaachana na zamani zilizopita. Na nilishawahi kufundisha hapo nikakwambia your past will follow you several times. The law of nature, asili inaonyesha your past will follow you. Past ya wana wa Israeli iliwafuata, walitoka Misri vizuri, Farao akawaruhusu waende, lakini ghafla past yao ikaenda ikamwambia Farao, are you crazy? Are you sure kwamba umewaruhusu hao watu waondoke? Alafu past ikawafuata, wakaja Farao na magari 600 ya chuma na maofisa wa kijeshi wa Egypt wakawafuata, wanakuja kuwakamata mbele kuna bahari ya Sham, wao wako hapa. Aimidiwe Bwana. Biblia inasema lile wingu lililokuwa mbele ya wana wa Israeli likarudi nyuma, likawatenga kati ya magari ya Farao na wana wa Israeli. Wakatembea kwenye maji, barabara iliyofanyika iliyotengenezwa na Mungu ndani ya maji. Kuna mabata, kuna mabata mzinga, kuna mabata maji, kuna watu, kuna wanawake wajawazito, kuna watoto, kuna wamama wananyonyesha, kuna wagonjwa. Watu zaidi ya 100,000, ni kundi la watu wadhaifu. Nyuma kuna magari 600 ya chuma yaendayo kwa kasi, na kuambia walitembea usiku kucha, Mungu aligeuza magurudumu yakawa yanarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Wale wanatumia magari ya chuma kuwafuata Waebrania, wa Misri wanatumia magari ya chuma, ni wanajeshi. Kuna wanawake wajawazito, mara wanasikia kizunguzungu, mara wanataka kutapika, mara wanataka kula udongo, mara wanataka kula mkaa, mara wameshapata harufu ya viporo. Na kuhakikishia wako huko ndani ya bahari ya Sham, wanapita kwa shida. Halafu kule ni wanajeshi wa munduli waliosoma, wana uwezo wa kijeshi, wanaenda kijeshi. Past will follow you. Lakini mtu aliye na nguvu ya Mungu, past haitakai kukamate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio maana nakwambia usije ukajiunganisha na methali ya Kiswahili nasema, aliyeko juu ngoje chini atashuka, utamsubiri mpaka ataliwa na mchwa. Anaweza akashuka kama anategemea uchawi na wanadamu, maana mikono ya wanadamu ikikubeba inakuangusha, lakini mkono wa Mungu hautamtupa mwanadamu hata siku moja. Washindi wangesema amina, halafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya! My past will follow me, your past will follow you. Lakini kama una Mungu, zamani zako, aibu yako haitakai kupate tena kwa jina la Yesu Kristo. Washindwa angesema amina, halafu angempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah.